Hebu niambie, ulichukua muda gani hii oda mpaka ukatimiza zile malengo yao na ukafanya vile sawa sawa? Kwanza mimi na Ritha kuanzia mwanzo wa live recording yake kwanza tulifanya. Kwa hiyo huwa ni mama ambaye apendi kurush. Anapenda vitu vizuri na ana huwa tunafanya kwa wakati. Yaani kwa mfano yeye kama akiwa ana live recording mwezi wa 10, kuanzia mwezi wa 3 au wa 6 maandalizi yanaanza. Okay. Kwa hiyo hakuna ambacho tumerush. Emergency zinatokea na emergency ni emergency obviously, lakini maandalizi kama maandalizi tushafanya mapema sana. Tushafanya fitting 1 week before. Yani leo tulikuwa tumetulia tu tunasubiri muda wa ibada. Wow. Kwa hii sio kati ya zile event ambazo umepeleka nguo siku ya event. Anao nguo huwa inakuja siku ya event kwa sababu nguo zinabaki kwangu. Baada ya fitting wengi wana prefer nguo zinabaki kwangu. Hawagawi nguo kwa waimbaji. Yani kila mtu aende na nguo nyumbani kwao. Badala ya kufanya hivyo nguo zabaki kwangu. Kwa hiyo siku ya event ndio nakuwa nimezinyosha, nimeziweka katika hali nzuri. Kama za kufuliwa zinafuliwa, zinatulia, zinasubiri siku yao. Wow. Kwa ikifika mimi nakuja nawavalisha bado tunanani. Kwa hiyo nguo kuletwa siku ya event sio kwa sababu ndio zimetoka kushonwa. Au kwa sababu zimechelewa kutengenezwa, hapana. Ni utaratibu tu ambao mtu mwenyewe akiamua achukua anachukua. Akiamua zibaki zinabaki. Alright. Mungu akubariki sana kwa kazi yako njema. Nimeona event nyingi umevalisha backup na wahusika wamependeza sana. Jamani, wewe ni designer mkubwa, mfuatilie katika zile social media zake. Kuya creation. Kuya creation. Yes, God bless you. Yes, pendeza.